majina naitwa Francis Onyisio, former Ulinzi Stars goalkeeper. Nikianza ball, nile team nichezea kwanza ni Estate Tornadoes. Nikakuja nikachezea Maroon Commandos. Alafu after hapo ndo nikachezea pia Carnival FC. Nikachezea NHIF, then nikajoin Jeshi. Alafu nikachezea Green Rovers ambaye ni team ya One Care. Then nikajoin Ulinzi. Wakati ilifomewa 1996, nikaitwa national team. My first call up ya nini ya national team na nikacheza ilikuwa 1997. Ndio nilianza kushika kama goalkeeper number one national team. Na nikachezea pia Ulinzi ya miaka yote mpaka nikaretire. After kuretire, niliingia kama coaching staff, nikaingia upande ya goalkeeping train. Ndio task nashika mpaka saizi. Zile memories naweza kumbuka, kwanza ikuwa rahisi kujoin national team kwa sababu nilikuwa naitwa mara mingi na nakuwa dropped, so ilikuwa pia navunja moyo. Lakini wakati Fabish alikuja, hapo ndio kidogo nilipata limelight na nikaweza kumake kwa first 11. Then after hapo nafikiri ile memory yangu kubwa sana ile na niliachieve ni kuqualify kwenda Cup of Nation. Nikiwa Ulinzi ile mzuri pia nafikiri nilichukua title mara tatu zikifuatana, na nikashinda pia hizi tournament za Jeshi ambaye ni muhimu sana kwa defense, na pia kuqualify nikiwa kwa Ulinzi kwenda World Cup ya Military Games ambayo ilikuwa Brazil. My worst moments kwa Ulinzi, kuna wakati tumecheza ilikuwa inaitwa My Golden ambayo tulifika finali na hatukuweza kuchukua kwa sababu tulicheza na River Tanks ambayo walitutoa. Nikiwa national team, my worst moments nafikiri ni kuna mechi kama za Cameroon ambayo tulicheza Mombasa hapo. Nilifungwa bao zingine ambaye sikutarajia, they were very lousy goals. Pia tukienda Nigeria na fui tukifungwa 3-0, tulikuwa na ambition kuwa tunaweza qualify kwenda World Cup, na tukafungwa mabao zingine ambaye sikutarajia. Kuna kama ingine ilikuwa deflection ikanipita katikati ya mguu. Zile awards nimepata nikichezea Ulinzi, tumeshinda ligi mara tatu bali 2003, 04, 05, hizo tulishinda zikifuatana. Then tukakuja tukashinda 2010, alafu tukashinda na top 8 2011, alafu nikaretire 2012. Kwa za tournament za majeshi nikiwa bado nacheza, nimeshinda several trophies ambayo nimeshinda tukiwa tumeshinda Uganda, nimeshinda Burundi, kashinda hapa Kenya, nimeshinda pia Tanzania nikiwa nacheza. So nimeshinda trophies kadhaa nikiwa bado nachezea Ulinzi. Pia nimeshinda na timu yangu ya DOD CAU hizi tournament zetu za CDF. Kulikuwa na Mumias Complex, iko Sudi Stadium, alafu iko Awendo, alafu na iko ya Shabana. Kwa lazima mtie bidii ndio angalau pate hata point moja. Kulikuwa na Mumias ambaye kupata point huko kwa ile kiwanja ilikuwa ni kubwa, na hizi viwanja zingine unakuta ni ndogo, so lazima tu extend training na kiwanja kubwa. Naweza sema especially tukicheza na Mumias, unakuta kulikuwa na kina Mugata hapo mbele, kulikuwa na kina Kimuyu, kina Bernard Onyango, alafu kulikuwa na pia ukienda Nzoia kulikuwa na kina Ken Simiu, hiyo wakati marehemu. Hawakuwa ma-strikers wale rahisi, lazima pia ungeweza kutrain ukifikiria vile utaweza kuwa contain wasiweze kupata bao. Haikuwa rahisi. Sisi tukicheza hatukuwa na ile unaweza sema motivation allowances, si hatukuwa nayo. Si ulikuwa unakuta tu ni ile unacheza ukiangalia kama unaweza make it to the national team, lakini ukikompare na saizi hawa wako na privileges mingi. Allowances, kuna exposure, si hatu kuwa na vitu kama hiyo. So unakuta ni wewe tu unacheza hapo, ukifikiria tu national team ndio unaweza pata exposure. Ile wakati likuwa tunajisike, especially mambo ya fitness, likuwa kwanza tunajisike na hiyo. Then unakula mori, sisi wenye tunajipea motisha, unasema kama team fulani inaweza make toa point mali fulani, mbona sisi tusimeka? So tunajipa motisha si wenyewe na kujipatia morale kama wachezaji sisi wenyewe. Alafu tukienda kwa kiwanja unakuta tulikuwa na teamwork, kiambia mtu fanye hivi, kila mtu anaingia mali nitakana awe.
Naweza sema Lingala ilikuwa na unakuta kila mtu ana ile kitu inamfurahisha. Kama mimi nilikuwa napenda Lingala, the majority wa wachezaji walikuwa pale, walikuwa na watu wanapenda Lingala, na watu wako fry ku dance, watu kama kina dance ta nyauto ambaye saini TD, coach Nyangweso na wengine. So unakuta hiyo ilikuwa ni kama trademark yetu. Hiyo ndio kitu ilikuwa sana sana inacheza hapo huko na reggae. Reggae tulikuwa tunatupa huko hata kama umetoka huko kando. Tukujo ingiana ito na yo system. Kuna wale wako wanapenda. Lakini sasa unakuta pengine ucheze kama wakongo ya wako. Lakini wakiwa lazima Lingala ndio itacheza hapo. Tulikuwa na especially wakati kama ya training. Tulikuwa na tournaments mingi. Kwa tunakuja coach anakuja na mazoezi saa zingine. Unasikia leo tunacheza wale wanakunywa pombe na wale wakunywi. Hii ilikuwa ni mazoezi ambayo ni game tunacheza kama ni 30 minutes, haya kulikuwa mpaka na wale wameoa, na wale wajaoa. So hizo vitu zote likuwa tunafanya pale. Unakuta kuna wale, tunasema wazee na vijana. Ukiwa umpitisha age ya, tuseme kitu 26 years, uko kwa wazee. Unacheza na wale uko below 26 kurudi chini. Hiyo pia likuwa tunafanya inaleta ile uhusiano na tukua na teamwork. Alafu pia apart from kwa kiwanja, tulikuwa na pia ile michezo ilikuwa tunacheza. Sasa unakuta tunacheza ya sana sana kwa napenda game kama Ludo. Napenda ilikuwa ina involve kila mtu. Na hapo tulikuwa na loose talk, unatoa kila kitu. Ukipigwa mpaka unaona tu kabisa hii loose talk iko hapa ndani. Lakini unakuta after hapo tunakuwa kitu moja, tunaingia kwa kiwanja. Na ilikuwa inatupatia yani kujuana zaidi. Ukiwa na ambition, usiangalie tu kuchezea club hapa peke yake. Ambition yangu ni kuwe na club ambayo iko kwa Premier League. Then after hapo, nifikiria kuchezea national team. Kwa sababu kwa inchi, hiyo ndio na the highest, hiyo ndio peak ya juu kabisa kwa inchi. Na hapo pia ndio unapata exposure ambayo unaweza cheza wapi? Professional. Kama uwezi fika hiyo level ya kuchezea national team, kupata professional football inakuwa ni ngumu sana. So hizo ndio vitu pia wachezaji wa saizi wanafaa kufikiria wakati wanacheza na wakati wanatrain. Na ukiwa kwa national team, unajua tayari umepiga hatua moja mbele kutoka mahali ulikuwa. So utakuwa tena ule mchezaji ulikuwa pale chini. Lazima ufikirie ku maintain your standards ile uliweka. Nilikuwa na frustrations mingi sana kabla sijachezea national team. Sababu unakuta nilikuwa naitwa call up na bila hata kupewa any assignment unakuta unakatwa. So inakufrustrate kama mchezaji, lakini sikuchoka. Pia nilipata motivation kutoka kwa makoches wangu wale walikuwa na club. Juu unakuta walikuwa wananitambua, na pia nikitembea hapo nje nilikuwa napata kuna wa Kenya walikuwa wananitambua. So ile wakati wananiuliza kwa nini umetolewa national team, naambia hapana, ni wakati yangu haijafika. Na kocha aliona siwezi fit kwa wakati, ndio akani drop. Lakini nikirudi kwa club nakuta napoa ile heshima, napewa game nacheza na na perform. So tena nakuwa called up. Ndio hiyo hapo ndio nilikuwa nikapata motisha kuwa hakuna kitu kiwezekani. Nitie bidii, time yangu itafika. Kwa kweli Fabish alininspire kwa sababu wakati nili alikuja ndio ilikuwa ni yangu ya kwanza, game yangu ya kwanza alinipatia nikacheza. Akaonyesha kuna confidence na mimi na akaniambia hakuna kitu kiwezekani. So pia mimi sikuweza kumlet down na sikuweza kulala, na akafurahia wakati nilikuwa na akiniweka kwa kiwanja anaona performance yangu. Afrika, AFCON ndio kiwango ya juu sana ambaye mchezaji wote anacheza mpira angependa kucheza. So wakati mimi nilipata hiyo nafasi na haikuwa ni jani rahisi sababu kulikuwa na teams ambaye zilitupatia kazi ngumu. Alafu ukiangalia hapo nyuma pia Kenya tulikuwa tumemaliza karibu kama miaka karibu 10-15 tujai qualify kwenda Cup of Nation. Ilitupatia furaha sana sisi kama mimi kama mchezaji na wale tulikuwa nao. Sababu hapo ndo tulikuwa tuna aim kama unaweza cheza hiyo level ya juu kwa Afrika, then at least kuna achievement ambayo umemake kwa career yako kwa football. Tulijaribu kadri ya uwezo wetu na matokeo haikuwa mzuri, na tulikubali, pia kocha alikubali kwa sababu ile level ilikuwa pale ilikuwa juu kidogo kushinda ile level sisi tulikuwa nayo. Na tunashukuru kwa sababu alitupatia kama goals, alitupatia motisha, akatuambia hiyo ni step moja tumepiga kwa maisha, na tujaribu kama utakualify the next time utakuta vitu zita change. The best 5 goalkeepers ambaye Kenya imeitoa
Neza hesabu iko Muhanji, iko Mamuda Bas, iko Korea. Mimi pia niko ndani hapo. Pia Matasi yako hapa ndani kwa sababu pia ameonyesha kuwa anaweza. Iko pia sijasahau pia iko hata Matsombae pia. Alikuwa goalkeeper mzuri ambaye alikuwa ananipatia kazi ngumu. Kwa mbio naweza sema kulikuwa na watu kama kina Tomo Gweno, kina Anthony Nderitu kwa timu yetu. Alafu hao ndio sana sana tulikuwa tunakimbizana nao. Wakati wako ukiona tu kama kuna mbio tunajua tu tayari hao watakuwa wameshinda hiyo mbio. At the slowest ambaye naweza sema ni goalkeeper mwenzangu ambaye alikuwa ni Francis Onyisio ambaye hakuwa anapenda mbio, na kina Chester Okoyo. Hao ndio wale walikuwa naweza sema the slowest kwa timu. Kulikuwa na watu kama Hussein walikuwa wanapenda hiyo mambo ya kuimba imba, mambo ya kuweka mzaa, kina Okoyo. Wakati tunaenda kwa game napata sangina hiyo wimbo wakileta, unasikia kuna ile kuna kamoral kanaingia ambayo unakuta unakula mori, na ukienda hapo unakuta mnatoka na points. Nikijoin Ulinzi tulikuwa na kama Van de Bergen, tulikuwa na Van de Kendu Galia, na marehemu akina Caleb, tulikuwa mpaka na goalkeeper akina Naleki. Walini-inspire sana akina coach Nyangweso, hao ndio walini-inspire wakati tulikuwa kwa team, na waliniambia naweza, walikuwa na ile imani kuwa naweza. So wakati niliona kuwa wako na imani na mimi pia nikafanya nini, nikajaribu tu kadri yangu, nikajikuta niko ndani ya team. Mimi kufanya kazi na Nyangweso imekuwa ni jambo nzuri kwangu, kwa sababu nimekuwa naye kama mchezaji, nimemjua, tumekuwa marafiki tangu tukiwa tunacheza, wakati alikuwa striker mimi goalkeeper. So kufanya kazi naye ilikuwa ni rahisi, lakini unakuta upande ya so, wakati ameingia kama coach, unajua ile mambo ya sasa kama wachezaji kidogo inakuwa ni tofauti na coaching. Ametusaidia kwa mawaidha, hata mpaka sasa bado anapeana mawaidha kwa wachezaji, na ako na ile roho kama mzazi na utu. Ana ile naweza sema ati anachukia mtu, hapana. Hata kuelezea tu kitu ya kufanya, na ukienda kwake hata akiwa kando ukiwa na yeye one on one atakuwa bado atakupatia mawaidha na atakuelezea. Ako na misemo mingi, na saa zingine unakuta anapenda kusema sana, ni wakati kitu imetokea na wakati hajui nini, anakuambia kaza mwili wakati juumbo, wakati inaenda kuiba, wakati inapatikana inakaza mwili juu itapigwa wapi. Utakuta wakati anaisema na wakati makosa yametokea, mtu amefanya makosa, so unajua wakati ujui utapigwa wapi. So anasema anakaza mwili akiongojea, angojee mawe kirushwa itagonga wapi, itagonga mgongo, itagonga tumbo, miguu, ndio wakati anasema hiyo nini. Si rahisi, unakuta kuna wachezaji sasa pale mlikuwa mmezoeana, lakini sasa wakati umerudi upande kama technical bench, unakuta kuna wakati sasa hiyo mchezo hakuna. So unakuta kuimplement hizo vitu itakuchukua muda ndio uingiane, so hapo kunakuwa na changamoto, si rahisi. Ningaza na Timothy Odhiambo, namba mbili angecheza Brian Bergen. Unajua anacheza ni kama tuseme ni overlapping defender, na kwa ukiangalia mchezo wa saizi hatuna ule mtu utasema tu ni typical defender. So wakati tunataka pressure juu, tunamtumia kama overlapping defender, anacheza kama winger na anacheza kama defender. Then namba tatu ningecheza na Bongi pia, ambaye pia ni ana fly kama Brian. Namba nne ningecheza na Kokoe ambaye ni non-nonsense defender, yani kimwambia huyu striker asicheze najua atanifanyia kazi. Ningecheza na Mchika ambaye pia ni ball player, so yeye angekuwa kama koki anaharibu, yeye anatengeneza. Kwa mpira sasa hizi si tu ya kuharibu, lazima pia uanze ku build from behind. Haya, niko na Joe Bergen ambaye angecheza namba sita, wakati nataka kusaza kama watu wa kusukuma kwa juu yako na nguvu, anaweza kanyaga juu na chini, tunataka pressure kwa opponent, anaweza saidia sana kuongeza numbers ya ambaye tufunge. Angecheza na Gweno, Tomo Gweno, ambaye yeye ni utility player, wakati mambo yameharibika na pia ako na ile energy, angetusaidia kuvuruga hapo mbele. Niko na Steven Mwangi, haya, tuko na Caleb Otieno ambaye ni striker wangu, huyu ndio sasa point man. Alafu ningekuwa na number 10 Ken Lugalia, alafu ningekuwa number 11 Daniel Waweru ambaye ni pia ni ball player na mtu angeweza kutengeneza hapo mbele. A very good goalkeeper, kwanza lazima kuwe ni mtu ambaye
he's a ball player. Anaweza cheza wakati timu inafaa kucheza, build up ako tayari. Anaweza cheza na miguu, anaweza cheza na mikono, na height yake pia, kiangalia mpira saizi kidogo si height haimati sana, lakini pia inasaidia sababu wakati kuna hizi aerial balls anaweza saidia timu. Fans ni another part ambayo inasaidia sana mchezaji, na pia inaleta pressure. Ni wakati utakuta kiwanja iko na fans wamejaa, na wakati hakuna fans, hizi ni picha mbili tofauti. Juu ile kitu ukifika pale unajua ha fans wamekuja juu yangu, na wanatarajia utawapatia results mzuri. So inakupatia pressure na inakupatia jukumu kubwa sana ambayo lazima work to the expectation. At least wakitoka pale huwa wameridhika, inakupatia motisha na pia inaongeza pressure kwako kama mchezaji. Kushangilia tu peke yake unajua he lazima ni matokeo nipate results hapa. Ukiwa unataka ku win title lazima ushinde kila game, ujaribu kadri uwezo wako, na performance yako isiwe leo unapeana ukopume perform 80%, the next game una perform 20%. Uwezi kuwa winner. General advice, wawe na discipline. Hili game kama una discipline huwezi perform, then wawe tiyari kufanya kazi. Utaletewa coach wote kwa tiyari kufanya na kazi. Respect na tia bidii, jaribu aim high, utaona utaachieve. Career football sio career ambayo ni mrefu sana. Wakati uko na upata pesa zako kidogo, jaribu kuinvest, tujaribu kadri uwezo wetu tufanye kitu ingine apart from football. Kama unaweza kuwa na kitu ingine extra itakusaidia kwa maisha. Naweza kwanza kuchukua shukurani kwa coach wangu wa mtaa ambaye alikuwa wa Estate Tornadoes, ambaye alikuwa tunakuwa na mwita Ken Butts. Tulikuwa na mtu kama George Opondo ambaye alikuwa coach wa Maroon Commandos. Alafu ndio nikakuja kwa Ulinzi, nilisaidiwa nikipata kina coach Tuahir, pata kina Shedua hapo ndani, wamenisaidia sana. Na pia OIC wale nilikuwa nao, kama nilikuwa na Meja Otiato wakati akiwa OIC, nilikuwa na Meja Hulia akiwa wakubwa wangu kama OIC, wamenisaidia sana. Na pia mpaka saa hizi chairman wetu Kanololo, Brigedia Munyikai, Meja Birgen, hao ni watu pia wamenisaidia sana. Na chukua nafasi kuwarudishia shukurani. Na pia coach Nyangweso, wakati nikitoke ndiye alikuwa coach na kina Matano, na washukuru sana. Pia ningependa kurudishia pia familia yangu shukurani, sababu wakati nikicheza walikuwa pamoja nami, walinipatia hiyo nguvu, wakanipenda courage. Ile nini waliniasaidia naye ilizaa matunda, ambaye nilicheza mpaka wakati nimeretire, bado niko kwa team, pia wananipatia hiyo nguvu na support. Ningependa tu kuwarudishia shukurani na kusema asante.